Apply Law, LLB, University of Dar es Salaam pamoja na University of Mzumbe. So naamini kama nitachaguliwa basi nitajiunga University of Dar es Salaam au University of Mzumbe kuchukua sheria. Jina langu kamili ni Joseph Isaac Masangola. Yeah, nashukuru sana. Ni wanafunzi wa form 5 na form 6. Kama nilivyosema, Kisimili jamani ni shule ya kata, lakini kwa sababu ya kwa muda wa miaka mitano wamekuwa wakipata nafasi ya kwanza, imekuwa upgrade kuwa kwenye list ya special schools. Asante sana. Kijana wetu kafanya vizuri aondoke hivi hivi. Mimi kama mzazi nitakupa contact zangu. Nitakulipia nauli za kwenda chuoni. Unaishi Moshi? Arusha. Nauli zako za kwenda Arusha kwenye kila semester kwenda na kurudi nitakuwa nalipa mimi. Anwani yangu ya. Ya, nashukuru sana. Nadhani zawadi uliyotoa kwangu ni motivation kubwa sana umetoa kwa wanafunzi wengine ambao bado wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri mwakani pamoja na form 5 ambao watafanya miaka ijayo. This is a great motivation ambao umewapatia. Hii zawadi yawezekana imekuja kwangu, lakini ni motivation kubwa umewapa wale wenzangu. Kwa hiyo wanapata moyo kupambana. So nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, na Mungu akubariki. Na wengine pia Mungu akubarikini sana, nashukuru sana. Kwa motivate pia kidogo ambacho tunacho tuwachangie ambacho kitawasaidia unapokuwa unakwenda. Naomba kuwasilisha. Naomba mkono mmoja. Mwanafunzi niliyekuwa wa kwanza kitaifa kwa masomo ya kidato cha sita taasisi za arts 2020. Ya, siri ya mafanikio ya ufaulu wangu na kuweza kuongoza kitaifa ni kwamba ni nidhamu niliyoweka kwenye masomo yangu na kitu ambacho kimeweza kunisaidia, kwa sababu huwezi kufanikiwa bila kuwa na nidhamu. Miundombinu au majengo sio taaluma. Na ingekuwa ni hivyo basi shule nyingine kubwa zingekuwa zinaongoza kila mwaka, kwa sababu zina miundombinu na majengo bora, lakini sisi miundombinu ambayo ilikuwepo pamoja na changamoto zile tuliweza kupambana, kwa sababu tuliamini kuwa kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. So tuliweza kupambana hata kama tulikosa baadhi ya vitu, vitabu, walimu, lakini tuliweza kupambana kwa pamoja. Tumeweza kuachieve, tumeweza kuongoza kitaifa, shule yetu imeweza kuwa kwanza, na mimi pia nimeweza kuibuka mwanafunzi bora kitaifa. Hapana, tushieni kwetu tulikuwa tunahimizwa tubaki shuleni. Hata kipindi cha likizo tulikuwa tunawekwa limiti pale pale shuleni kwamba tunatafutia walimu wanatufundisha kwa hicho kipindi cha likizo. Tunakaa pale pale shuleni. Kwa hiyo hatukupata nafasi ya kuweza kutoka kwenda kusoma tusheni sehemu nyingine. Ikasababisha kwamba sisi tufaulu. No, ni juhudi za mkuu wa shule kuweza kuhakikisha kuwa ule muda wa likizo tunaweza kutumia pamoja kuweza kusoma.